ndio tunasema your voice is precious to one day kulikuwa mtu mfano alikuwa anaitwa Ahabu. Ahabu Bible inasema ya kwamba akapada kuenda kushamu kupigana vita. Na yeye alikuwa very cunning kama Wakristo wa siku ya leo. Na Bible inasema Ahabu akaamua aende apigane vita. Lakini akajulikana, watu wakajua hawakuwa na haja na mtu mwingine, walikuwa wanataka kuua Ahabu peke yake. Naye Ahabu akagudua ya kwamba yeye akienda vita watu hawana haja na mtu mwingine, wana haja na yeye. Akatoa guo akapea Jehoshaphat. 1 King 22 to 29 to 40. Hiyo ndio ninataka kumuelekeza. Ahabu akaamua, akajua watu na katika vita hawakuwa wanataka mtu mwingine, walikuwa wanataka kuua mtu anaitwa Ahabu peke yake. Askari wote hawakuwa na haja na wengine, lakini the target was Ahab. Wakati Ahabu alijua hivyo, Ahabu aliita Jehoshaphat. Semeni Jehoshaphat. Akatoa guo yake, akafarisha fai na akafanana na yeye, na ni guo za kiaskari. Na alipofaa hiyo guo akamwambia edaga bere, akamwambia aende. Watu vita ikaanza, wakaona huu Ahabu ameingia kwa vita. Sema kufaa mafasi ya wenyewe, kufaa imani ya wengine. Uchungage sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hapa mnapigwa vitani, kuna watu mko hapa mmefaa guo za machemeji yenu, mna shida mnawaibobea hawa wabagi. Kuna watu mmefalia, hey, my sister kwa hapa, my brother, hawabagi yeye, we unafaga guo yake. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, mlango 22, mstari 29. Basi mfalme wa Israeli na Yoshafati mfalme wa Yuda wakakwea paka Ramothi Gileadi. Mfalme wa Israeli akamwambia Yoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe vaa mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha akaingia vitani. 31. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru wakuu wa magari yake. Nani amebadilika? Amebadilisha sasa, hafai guo ile ya giza. Tuendelee. 31. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru wakuu wa magari yake 32 akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake. Ikawa wakuu wa magari walipomuona Yoshafati wakasema, huyo ndiye mfalme wa Israeli. Nani huyo? Yoshafati. Sikiliza, Yoshafati amefaa guo za mfalme. Naye ule anarengwa. Ule alimerengwa. Gaya taidhia modo. Mungu alida mtu. Umeishi umekatana yeye ukimuombea na niye amerengwa. Bible inasema Jehoshaphat amefaa guo hivi. Alipoingia hivi, na kulikuwa na sheria, kulikuwa na oda ilitolewa, don't fight anybody else, only Ahab, only the king of Israel, but never touch everybody. Kuna watu hapa wanapigwa vita juu ya kufaa nguo za wengine. Leo ningelitaka ufae nguo yako uone kama hutashinda majaribu. Leo ningelitaka mwezi hii yote tigana na adu wagiaba wihoere. Wachana na mambo mengine. Ansa oba yako. Semeni akajibadilisha. Semeni akajibadilisha. Jehoshaphat akafaa nguo zake. Hapo chini soma tumalize. 32 inasema, ikawa wakuu wa magari walipomuona Yoshafati wakasema, huyo ndiye mfalme wa Israeli. Nani sasa amerengwa? Yoshafati. Inueni msauti. Nani amerengwa? Na ule mfalme amebadilisha guo yake ama hajabadilisha? Salimia mtu mwambie, kama umerengwa kwa vita za wenyewe, Mungu akutoe mfasi za wenyewe. Si usalimia mtu. Mwambie kama unapigwa na vita za wenyewe, usiuliwe mwaka huu. Usimalizwe leo. Kama Jehoshaphati aliokoka, na wewe nakuombea uokoke. Pokeni neema tunapoendelea in Jesus' name. Hallelujah.
Bible inasema watu wa Mungu. Wakati Jehoshafati waliingia hivyo, amepangua samfarume. Naye mfarume ako huko ndani, amefasa karao wa kawaida. Yeye ako huko ndani, anaenda. Kuna watu wanajifijari, wa sisi tuyo tumekuwa bulletproof. Sisi tuyo tumekuwa hata watoto wetu ndio wako mbele. Maisha mengine ndiko kobere. Sisi ndio tunapigwa na mapepo. Bible inasema Jehoshafati alipoingia mkiwajani, watu wote wakainua miuchare, wakasema ndio huyo, ndio huyo. Wote wakaambia msirege mtu mwingine, kumbe uli amelengwa si Ahabu, ni Jehoshafati, lakini anapigwa juu ya kufaa manguo za Ahabu. Hallelujah. Kuna leo mtu alio mahali hapa anapigwa juu ya kufaa mavazi ya kwao, anapigwa juu ya kufaa mavazi ya kijiji yao, anapigwa juu ya mama yake, anapigwa juu ya baba yake, anapigwa ni kwa sababu yeye ndiye anapiga, anasimamia kampuni. Your boss is not fighter as you. Wanajua wakikupiga wamebomoa ile biashara. Wanajua wakigoga huyu mtoto, hii doa imeisha. Leo ninaomba wewe ambaye umelegewa mishare yote, kama vile Jehoshafati aliblengewa mishare. Bible inasema pale mistari ya 32, Jehoshafati akapiga duru, alipoona mishare yote, hakuna mtu mwingine anapigwa. Jehoshafati wasema woi, ni Jehoshafati. Hapo chini inasema alipolengwa, asalimia mtu mwambie, Jehoshafati alipolengwa, alipiga sauti juu, aliongea, akasema sio Ahabu, ni Jehoshafati, ni Jehoshafati. Abia jirani, sauti yako ni precious mbele za Bwana. Leo hata kama umefinyiliwa, piga duru mbele za Bwana. Abia Bwana ni mimi. Hata kama napigwa juu ya kwetu, ni mimi Mungu. Hata kama niko mgonjwa, ni mimi. Call your name. Maybe your name is not located. It is your company. Unapigwa because of your company. Wabia jirani, utatoa mavazi ya wenyewe. Utatoa mavazi ya wengine. Na kama utaitoa, utaokorewa na sauti yako. Mtu wote ananijua hapa. Ninaombaga nikisema niko wapi. Wale wanajua kama kuna mtu ana microphone. Najua hakuna. Hapa Kibira. Kibira. Mungu wangu Kibira. Niko hapa Kibira. Na ninajitaga jina langu. Mimi nikioba naitaga David yako hapa. Na niko tu hapa Kibira. Nikieda Kisi. Hata wale watu likuwa na Kisi. Kabla ni hubiri, kioba ninasema baba niko hapa Kisi. Na David yako hapa. I have to call my name. Nikienda Herodoreti, kabla ya Jaborote, baba niko Herodoreti, David yako hapa. I must call my name. Sisema Mungu nimekuja mbele yako hapana. I'm here, mchungaji David, na niko mbele yako. Na hii kuna kazi nafanya. Wengi wanaenda mbele za Mungu lakini hawajulikani na majina. Your name and your voice is very precious. Kuna mtu hapa alikatsirika, alinyamaza, hata sitaomba, hata sitaenda kanisa. Kwanza nyinyi watu wale wa TV, hata saa hizi naona mnaniangalia hapa kwa TV, kwa radio, mnasikiza, enda kanisani uongee sauti yako. Kapa kwa nyumba, abia Bwana uko hapo diaspora, uko mahali pale ulipo. Labda unapigwa juu ya mafasi ya bosi wako. Labda unapigwa, labda umefaa guo. Wewe di unekufia hiyo biashara. Wewe di umekufia hiyo boma. Wewe di umekufia. Taja jina lako. Umwambie ni wewe, ni guo ya Ahabu umeweka, umefaa, lakini wewe ni Jehoshafati. Yes, there are people here. Wamefaa guo sa Ahabu. Wewe unashidwa hii noma. Kisirani hii inakuja. Huyo mtu mnambeba. Ako starehe anafanya usherati umaraya. Anafanya, anaiba vitu za watu. Ni corrupt. Wewe ndio unambeba. Mtu anaenda anafanya vitu hawabi. Wewe anajua niko na mtumishi. Tuko hapa.
Jehoshaphat angekufa kifo ya nani? Ahabu. Kuna mtu wako hapa ninaogelesha leo. Ninataka tukitoa sauti yetu. Bate tu inasema, Ahabu akapiga duru. Jehoshaphat akapiga duru. Tusome. Wakageuka juu ili wapigane naye, na Jehoshaphat akapiga ukelele. Ikawa wakuu wa magari walipoona ya kuwa si mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma wasimfuate. God bless you. Alipiga kelele. Woi! Woi, sio hapo. Mimi ni Jehoshaphat. Oi, ni David. Oi, hata kama ninapigwa juu ya boma yetu. Oi, nina familia. Semeni hivyo. Ni mimi. Hata kama nalipa gharama ya kanisa, mimi ni mama kanisa. Kumbuka nyumba yangu, piga kelele, ujulikane na wewe. Usikufe kifo ya wengine, usimalizwe juu ya wengine. Piga sauti kama Jehoshaphat. Many people they are dying the death of others. Kuna mtu hapa hapatali kazi, kube ni guo ya jobless yalifa akalipa gharama. Jehoshaphat akapiga kelele. Semeni akapiga kelele. Wote wakaona si Ahabu ni nani? Si leo jeshi yote ipiduke? Si leo mabaya yote ipiduke? Si leo mabaya yote unapigwa kwa ajili ya hiyo doa Mungu abidue? Si Mungu aigue ainuke. Sema sauti yangu. Sitanyamaza. Nitapiga kelele mbele za Bwana. Juu ninajua sauti yangu. Aha. Ni nini? Precious before? Wakati alipopiga kelele, wote walipanga kumuua. Wakapiduka. Angekufa kifo ya mtu anaitwa Ahabu. Leo ninaongelesha mtu alio hapa siku ya leo. Leo ningeongelesha mtu alio hapa. Labda unakufa kifo ya shaba yenu. Juu kokotini unasema utapigania. Na makosa ilikuwa ya babu yenu. Labda unakufa makosa ya mama yako juu ya kumwambia hii ni baya na hapa ni baya. Sasa fita imeinuka kwako. Labda uko hapo wewe ndio mwenye kampuni anategemea. Saizi wewe hausongi mbele, unashido ni nini? Leo Bwana akupiganie. Kelele zako nitakuwa salama mbele za Bwana. Labda uliolewa mahali ambapo hakuwa kunatakikana watu kama nyinyi. Labda ulioa mahali pale hakukukatikana watu kama nyinyi. Sasa ukafalia guo inaitagwa embarrassment. Guo inaitagwa shame. Guo inaitagwa betrayal. Guo inaitagwa setback. Hiyo ndio umefaa. Lord, guo inaitwa kuchukiwa. Unasimama mbele ya watu na hakuna kitu umefanya. Watu wamekuchukia. Why? Juu Ahabu. Jehoshaphat alifaa nguo ya Ahabu. Alipofaa, askari wote wakaanza kumfuata. Watu wote wakaelekesha mishale kwake. Labda kuna mtu walio hapa agai wa igoro. Miguu yote yaelekeye kuriwe. Labda kuna mtu wako hapa naomba na shido ni nini nilifanya Mungu? Labda tu ni vita ya baba yako uliingilia. Ulipoingilia akaondoka. Bale na guka zenu zinakufuata. Labda ni bale, labda ni vita ya serikali umeingia. Kila mishale yote inakuja kwako. Labda ni mahali uliingia. Leo ningelikuombea Mungu mahali pale ulipo, kile kitakuokoa ni sauti yako. Kile kitakuokoa, kabla utoe guo, piga kelele. Hakuwa na time. Kuna watu wameashiwa boma. Kuna watu wameashiwa familia. Kuna watu wameashiwa ministry. Kuna watu wameashiwa kasi. Kuna watu wameashiwa kila kitu. Jukumu. Na saa hizi, labda hiyo ni nguo ya Ahabu, inafanya upigwe. God atafanya sauti yako isikike. Si ule wanatafuta. Pokeeni neema kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba hata kama saa hizi, umefaa nguo ya mgonjwa. Ama? Kuna mtu amefalishwa nguo ya mgonjwa. Ukiingia hivyo, unakaa signs and symptoms ya malaria ya typhoid. Unadugwa mashidano, hauponi, kupe ni guo ya Ahabu ya magonjwa. Leo ninaingoa na ninapiga kelele mbele za Bwana, watapona. Utasema ni mimi, oi Bwana sigojeki. Kuna mtu wako hapa, unaitwa jobless, kupe ni guo
umefariwa ya kukosa kazi. Abia piga kelele kabla guo itoke. Uabie Bwana nifue hii guo kabla nipigwe mishale ya jobless. Unifugurie njia. Pokeni neema. Hamtamalizo na mishale. Sauti yako ni precious mbele za Bwana. Your voice is precious. It can save you. Don't keep quiet. Even if watu wamekunyamazisha. Pokeni neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokeni neema. Pokeni neema kwa jina la Yesu Kristo. Mlio nyumbani pokeni neema. Naamini ya kwamba siku ya leo kelele ile unasema oi Bwana nikumbuke. Taja jina lako. Itanje hii wiki mzima. Tamka jina lako. Sema mimi nimefaa guo, nimefarishwa guo ya magonjwa. Baba ninataja nikijiita jina langu. Nimegojeka ugonjwa hauonekanagi. Bwana atakuondolea kifo na mauti. Kifo ya Ahabu hayutakufa. Kuna mtu wako hapa amefarishwa guo ya jobless. Guo ya embarrassment. Itoe, piga duru. Sema ni mimi, labda ni kwa ya habu umefaa. Leo ni nakuobea. Yakoba guo, kabla utoe guo. Bwana atabadilisha. Wale watu walikuwa nataka kukumaliza. Na utakuwa na wakati wa kutoka. Hei baba. Bwana atoe hiyo guo. Hiyo guo ni akohodora dhosi yako. Atapidua adui. Atapidua. Abia Bwana nipindulie hii adui. Nilivaa guo ya wenyewe. Inua mdomo wako. Inua sauti yako. Abia Bwana nipindulie hii adui. Nipindulie adui wa magonjwa. Nipindulie bidui ya magonjwa. Nipindulie. Toa sauti yako. Abia Bwana. Oi. Jehoshafati angekufa kifo ya Ahabu, lakini akainua sauti yake. Wewe uliona sauti, abia Bwana, kuna watu wamenifuata, kuna magonjo imenifuata, kuna mambo inanifuata. Kama ni mimi wewe, ningekuwa nimeita, watoto wangu watakufa na ulevi, watoto wangu watazikwa. Hata kama ni pobe ya wajoba, au igai wa matwine, garo lage kuogeke Yesu. Hata kama baba yangu, mimi sitaishi na magonjwa haya, inua sauti yako, wewe kuna guo umefaa, guo ya magonjwa, abia Bwana nifue. Hii nguo yangu baba, nifue guo ya madeni. Nimevalia guo na mishale ya madeni. Ni mimi inaelekeza. Enda mbele za Bwana. Atakaye tembea. Wewe ulio nyumbani, abia Bwana nikumbuke. Abia Bwana nikumbuke. Mimi ndio ninalaumiwa katika jamii zetu. Nigwekela guo ya Ahabu. Oigai wako. Oigai wako. Tumevaa guo ya Ahabu. Tunapigwa vita baya si zetu. Oi Bwana wa biguni, leo ninatoa sauti, itaokoa mimi, itaniokoa leo. Enda mbele za Bwana, unalaumiwa for nothing, unapigika tarababu. Endelea mbele za Bwana, wewe kama ni kusimama usimame. Abia Bwana nisaidie leo. Oi Bwana ninalaumiwa bure. Abia Bwana o Yesu, ninakuomba Bwana, walifuata Jehoshafatu wamumalize, lakini Bwana ukawapindua. Moshio wako dogo dira, boma yangu haitaisha, jamii yangu haitaficha. Oi Bwana utanisaidia, aibu ya wengine Jehova. Ori takara bababo, ori tekele masakari deke, oi la masakara deke, oi kaiwa matuine, wea taithagere ya modo, akauma madena ine, akauma bara ine, guo ilia tohubeto agai, mwadha nilato matodhi na bara na bara, guo ilia toekele tashiane, oi kaiwa akoa, toigweleza mwadhani. Tuekeleta matonyo mene, togathu matora guwa, matonyo mamerumo, matonyo mena, oigai wa kerekanero, toigwere da vava, olea waigwere Jehoshafati. Oi Bwana, ile guo tumefaya boma zetu, ile boa tumefaya aibu. Oi baba yangu, oi tupiganie Kristo, oi Bwana wa biguni, we are willing, the that is not required. Our God and our Father, intervene and take over Jesus. Mafadhile tunafarishwa. Eda peresa Bwana, ulifaa baba, ulipigwa juu ya kuokoka, ulipigwa ni kwa sababu.